الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين سبل الله أما بعد mezaku yote iliyosheheni wazee wetu wajumbe wa baraza la ulama miongoni mwao akiwemo Sheikh Ali Ngeruko ambaye tuko naye hapa hali ya kuwa anamwakilisha mheshimiwa Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali bwana mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania mwenyeji wetu Sheikh Isa balozi mbunge wetu Waislamu wote kwa kuchunga muda niseme itifaki imezingatiwa lakini nakiri uwepo wenu wote na kwa vile mimi ni katika watu wanaoitakidi baraka na hakika dakika moja hii ndio simama hapa nitaendeshwa na kugubikwa na baraka zenu nitangulize kuamkia kwa maamkizi mema yenye kusheheni amani na baraka tele assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Nimeambiwa niseme chochote kabla ya kuja wakubwa basi kwa utaratibu hatutakiwi tupinge kwa sababu hii ni amri na amri ukiambiwa kaa chini basi mutlaka wa kukaa ushaitekeleza haina maana ukae usimame ukae usimame niseme neno moja tu tupo hapa kwa ajili ya mtume Muhammad Na mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amleta mbele yetu sehemu nyingi kwa namna nyingi kuonyesha hakika yake. Kwa mfano, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Kifuatilia aya kama hii utampata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye Mungu anasema ametujia huyu lakini moja katika hali zake ni sifa yake ya ajabu. Azizun alaihi ma'anitum. Yaani anasumbuka kwa taabu zetu. Shida zetu kwake ni usumbufu. Anatushughulikia. Lakini harisun alaikum. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa sifa zake anapupa juu ya mafanikio na maendeleo yetu. Mtume huyu bil mu'minina raufur rahim. Kwa waumini ana sifa zinazo kuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raufu ni msamehevu, rahimu, mwingi wa huruma na rehema. Tumswalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni moja. Lakini sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wa in kanu min qablu la fi dhalal. Pia aya hii ukenda nayo inashabihiana na ile katika maana iko pale pale inamuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni nani. Ziko nyingi aya hizo wanachuoni wamezifanyia utafiti katika Qur'ani zinafika 250. Sallu ala nabi Allahu sallallahu. Kuonyesha mtume yeye ni nani kwetu. Mpaka mmoja katika wanachuoni wa Azhar Sharif aliwahi kusema Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu. Qur'ani ya Mola wako yote inakuzungumza wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Akatokea mtu mmoja akisema vipi inamzungumza hata ile tabati ya da Abi Lahab bin Wataba pia inamzungumza. Akasema itizame vizuri hapa kuna mtu anaingia motoni kwa sababu ya mtume. Kwa hiyo tabati ya da inamzungumza usimguse ukimgusa unaingia motoni. Tumsalimu Mtume Muhammad. Lakini tosheleke na hii moja nimkaribishe mkubwa aje kusema. Anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarudullaha wal yawmal akhira wa dhakarallaha kathira. Hakika amekuwa huyu mtume sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi ni kiigizo
sio kwa yoyote, kwa yule mtu ambaye kwamba anataraji maisha yake yote kuishi kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Anayemtaraji Mwenyezi Mungu kimaisha, basi amuige Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namaliza. Kwa nini? Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sisi ni kigezo? Naye ni binadamu tu, asiwe mwingine yoyote, asiwe hata Sheikh Hamid Masudi Jongo. Kwa nini sijaya yake? Namtaja kwa sababu yangu eh. Lakini ana aya inasema laqad kana lakum fi Jongo uswatun hasana. Uipati. Haipo. Mpaka kiyama kita. Naye ni binadamu, Sheikh Jongo imamu mkubwa kabisa wa msikiti ule, tena imamu wa kudumu. Ukiingia unatolewa. Wewe kumtoa. Sawa. Kwa nini asiwe mtu mwingine tu huko kijitonyama? Paipo. Tabaka kwa sababu binadamu yoyote ana kawaida ya kuvutia wenziwe. Sisi tumeishi wanadamu kwa mtindo wa kuiga. Hata mimi naona nimevaa hivi na hichi kilemba, nimemuiga shehe wangu akiweka vilemba. Hata hapa kuna watu hapo ukiwatizama, minyoo yao nimemuiga mtu fulani. Kofia tu zinatustiri. Lakini kuna viduku hapa ya kumwaga. Nilisema pahala juzi, hujawahi kutembea pahala ukamkuta mtu kavaa suruali imetoboka toboka, lakini ikachomekea na mwenyewe anaona kapendeza, na kuna watu wanambia ah, umependeza. Hujawahi kuona? Au kuna wengine wanatembea kavaa cheni. Hii inamaanisha mwanadamu huvutika kwa kumuona fulani, anatamani niseme kama yule, nivae kama yule, nitembee kama yule. Sasa hakuna mtu atakuvutia katika hali zake 100%. Kama kuna mtu utampenda kwa namna anavyosema, basi utaachana naye katika vitendo. Nasema ana maneno mazuri kama Walid Al-Had, lakini vitendo vyake Lakini kuna mwingine ana vitendo vizuri vinakuvuta, maneno yake chunguza. Hata mashehe, mashehe, mimi napenda kutoa mifano kwa sababu naishi katika bahari hiyo. Nimelelewa na mashehe, mashehe, na inshallah Mwenyezi Mungu anijalie na mimi kesho niwe shehe. Sema ni amin. Maana kesa hivi bado. Unaweza ukamkuta shehe kashika mikrofoni kama hivi, namna anavyozipanga aya, anavyokueleza wewe. Lakini akitoka pale, ya subhanallah, ananongwa. Jambo dogo si mchezo. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye maisha yake yote, hakuna utakachoona kusema hichi kwa mtume kwangu, hapana. Na ndio maana inapatikana ile definition ya neno sunna. Nini sunna? Sunna wanasema Imam Ali Ahmad al-Badawi katika Nuzhatun Nazar aliyofanyia nadhmi ya Nukhbatul Fikr ya Ibn Hajar, anasema qawlu nabiyyina al-hadithu wastaqar fil fi'li wat takriri wal wasfi al-aghar wa sunnatun an ba'dihim kadhal athar wa kullu hadhihi yurajifu al-khabar. Tumsalini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani binadamu anakuwa na vitu vitatu: maneno yake, vitendo na sifa zake. Kuna mtu anakuvuta kwenye maneno, unamkosa katika vitendo. Kuna mtu unampata kwenye vitendo, unamkosa kwenye maneno. Kuna mtu maneno na vitendo vinakuvutia, sifa zake ukizisikia kwa Kariakoo hatari, anakuwa anabadilika badilika. Juzi nilikutana mtu mmoja Morogoro, kabla sijamuita jina lake tunalomuitia huku Dar es Salaam, nikamnongoneza bwana samahani huku unaitwa nani? Baada ya sijenga kukuta ile jina la kule Mamadi, kumbe huku mwenyewe unajiita president. Ndio tulivu. Na wewe hata jitizame, ukiwa msikitini uko vingine, ukiwa kwako nyumbani vingine, ukiwa kwa hapa hadharani mwingine, ukiwa katika daladala
Mtume Muhammad sallallahu alaihi ni yule yule katika hali zake zote. Ndio Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi idha. Tunachojifundisha na sisi tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yetu yaendane na vitendo vyetu, vitendo viendane na maneno, sifa zetu zifanane na hivyo vitu vyote. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida lima taquluna ma la. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa al-afiyah.